دقيقة بيلي نمزيج اللاس Mambo vipi, nimekutana na mtu ambaye akitoa joke lazima ucheke, na usipocheka rafiki yangu itabidi umemwona daktari. Mambo vipi Jalas? Poa bro. Uko poa? Mhm. Kwanza kabisa nataka unaeke ile sura ambayo ukimwona mtoto mzuri. Umesema mwana dada. Kwanza mimi upenda kulamba mdomo yangu. Asija kanipata nimeparara mdomo. Kwa hivyo sura ni gani? Kisha. Nalamba mdomo kwanza kwa mbali. After kulamba mdomo. Kisha na relax ile ile. Alafu na finya macho yangu ki Chinese kidogo ile. Sasa unajua ukifinya macho ki Chinese kama unapunguza vision kama yani umeona vizuri. Yeye ndiye nione kama nimepunguza macho ile. Macho makubwa sio sexy. Okay, madogo mazuri. Sawa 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 sawa. Nataka uniambie mara nyingi tushaikuona na coat ya green ile coat ya green. So is green a favorite color ama inatokea ile ukiniona nimevaa ile coat na lipo. Kwa hivyo green sio favorite color yako? No, ile ni koti la pesa. Ukiona nimeivaa, mtu amecheza baseline. Okay, sawa sawa. Na when was the last time ulikuwa na nywele ndefu? Maana yake ni kama unajua uzee umeshaanza kuingia na kipara inaanza kunikula polepole. So when was the last time ulikuwa na nywele ndefu? The last time ulikuwa na nywele ndefu? Nikiwa 24 years hivi. 24 years. Nilikuwa napenda kuikata hapa mbele vizuri, kuichana ile mzuri, kuipanga, lakini sasa kipara ili nifunike upara nacheza kwenye Jordan kila wakati. Okay, sasa. Na tukimaliza malizia. Kweli kabisa. Nataka uniambie mara yako ya kwanza kupanda ndege. Ulikuwa unaenda wapi? Nilikuwa natoka Nairobi nikienda Kisumu. Nilikuwa naenda Kisumu, mimi nyumbani Kisumu. Na ulihaha, uliogopogopa ama ulikuwa tu? Unajua ujaluo, unazaliwa ndani ya ndege, unazaliwa na kizungu, unazaliwa na suti, unazaliwa ndani ya Mercedes. Yaani ni kitu unazaliwa na shock absorbers ni by default. Sawa sawa. Nikimalizia, I want to take on Joho na the Joho and Uhuru case. Joho na Uhuru case. Wamalizane tu. Kwa hivyo utaongeza roho yangu. Sitaongeza. Wamalizane. Wao watalala, mmoja atalala State House, mwingine atalala Nyali. Talala kwangu. Sawa, asante sana jalangu kwa kwa.